بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. اليوم كيف نتري شرنا تاتو mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1443 katika darasa ya kitabu Ahadithu al-Akhlaq ni fadilati Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin al-Badr hafidhahullah ta'ala. Tuendelea na al-fasl al-khamis صلة الأرحام. تجرب إن شاء الله تعالى كماليزيا كليشو بكيا كتك أحاديث تشيني أملنقه نما إليزو يموان ليشي جزاه الله خيرا. قال حفظه الله: وعن جبير بن مطعم رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة قاطع رحم. متفق عليه. ثم صلى الله عليه وسلم سمع هينجي ببوني anayekata kizazi, la yadkhulu aljannata. Wa hadha fihi bayanu idhami ithmi alqati', na hapa tubainishiwa kosa kubwa na dhambi au ukubwa wa dhambi ya mtu kukata kizazi. Wa tahdhirun shadidun min alqati'a, متهذاري كبوة أيتوم توم صلى الله عليه وسلم كتو كمانا نكوكات كزاز. وأنها شؤم كلها ومضرة كلها. نكوى يامو لو كوكات كزاز نو كروفي، يامو لو كروفي تفتيه كروفي، كذلك نمضارة mwanzo mpaka mwisho. Wa awaqibuha ala alqati'i wakhimatun fi dunya wal akhirah, na mwisho wake huyu mwenye kukata kizazi ni mbaya sana hapa duniani na kesho akhira. Fahiya mujibatun lil khusran mu'qibatun lil hirman fi ad-darain, jambo la kukata kizazi la muwajibishia mtu kukula hasara na kupata hasara, na mwisho wake ukawa ni kukosa kheri katika dunia na akhira. Subhanallah, pamoja na uzito wa hii dhambi, leo limekuwa ni jambo limeenea sana sana, na ukiangalia sababu kubwa inayopelekea wengi katika watu kukatana hubu dunia, watu wameipenda dunia kupita mipaka. Tumeona watu wako radhi ikiwa yule jamaa yake pengine yawezekana kuwa ana mapungufu makubwa sana katika jambo la dini, lakini pengine kumwambia simwambie kuwa una matatizo na makosa katika dini yako, lakini akimgusa katika dunia yake basi yuko tayari kumkata, bali wengine mpaka ufikia kuuana. Kukatana haitoshi, mpaka ndugu kuuana, ndugu akamuua mwenzake. Na hili twalisikia, haliko mbali.
hata hii juma lilopita kuna bwana mmoja amemua ndugu yake tu kwa baba na mama, kwa sababu wamedhulumiana pesa. Ni kweli latia uchungu mtu kukudhulumu, lakini kufikia mpaka kumua ndugu yako kwa baba na mama, shakik mtu wamua msa. Nairobi, tena Waislamu, si makafiri, mzungumzi makafiri waweza kuuana hata kwa mkate, mzungumzi yao nini ankula mkate wangu, amua jisikia baba ameua watoto wake, nini wamekula chakula chake. Ah, sasa wataka wale cha nani? Lakini kuna kufuru, ashakuwa ni kafir, watarajia nini? Khairi gani watarajia kwa kafir? Lakini huu muislamu ndio la ajabu sana. Yani watu wamekuwa wakatana undugu kwa mambo ambayo hayana faida yote. Na pengine kama ni jambo lako la kidunia, waweza kusubiria, Allah atakulipa khairi kuliko hilo. Wako katika ndugu zetu ambao kweli mtu amedhulumiwa na ndugu yake dhalimu, lakini kafunga macho tu, kaachana naye tu. Kwani aliyekula nani? Si ndugu yangu, wacha tu, achana naye basi, kasahau na maisha yakaendelea. Na usishangae yule dhalim akaona haya pakubwa sana, pengine ikawa ni sababu ya kumnyorosha akarudi nyuma katika njia ya sawa. Na si ajabu mbeleni ile dhulma aliyokufanyia akakuregeshea mwenyewe. والنفي في قوله لا يدخل الجنة قاطع رحم للتأبيد إن كان مستحلا. هكو كنوشا كوينجيا بيبوني هويو أنيك تكزازي نكوا حتى إنجيا بيبوني مليلي إكيوا أتحلليشا إلي ذنبي كوا نساوا كده نتوكفاني. أما إكيوا ححلليش إلي ذنب بمعنى أفانيا أكيوا يواجيوا نيني نكوسا. وللدخول ابتداء إن كان متهاونا بهذا الأمر مفرطا في هذا الواجب. nakukanusha yawezekana kukanusha kwa hata kuwa katika wale watu wa mwanzo kuingia peponi ikiwa azembea katika hili jambo, ana upungufu katika uwajibu wa nini, wa kuunganisha kizazi. Yawezekana kuwa akata kizazi si kuwa amekosana mwenzake, hatekelezi tu wajibu. Hei bwana na ndugu yake, ni bwana na mambo yangu mingi bwana, nikipata time takwenda tembelea. Kuna mzazi wako pale bwana, sijapata muda bwana, na mambo mingi bwana. Sikuwa hii wakata kuwa amekasirikiana naye, basi tu ule wajibu hautekelezi. Sasa huyu pia yuingie katika hii waid, si lazima yankasirikiana na mwenzake. Kuna wengine haunganishi tu kizazi kwa uvivu waliokuwa nao. Ndi kumtembelea jamaa yake na habari hana, lakini akikutana naye mambo mazuri, salamu alaykum, wa alaykum salam, vipi hali zenu, salama. Pengine ukutana mazishini kumkufa mtu ama kwenye harusi, yallah kumetokea harusi, basi wakakutana pale, kila mmoja amealikwa kutana pale, haya pia yatokea. Sasa huyu ana waidi nyingine kuwa hata kuwa katika wale wa mwanzo kuingia wapi peponi, hata akiwa hatokaa, hatoingia motoni au hatokaa milele motoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uzembe anaofanya katika huu wajibu, mudhi'an li hadhihi ta'ati allati amarahu Allah tabaraka wa ta'ala biha, apoteza hii taa ambayo Allah amemwamrisha kuitekeleza. وإنما يدخلها دخولا متأخرا بعد غيره من أهل المنافسة في الخيرات والمحافظة على الطاعات والبعد عن المعاصي والأثام. إكيوا تنجي بس يتنجي كتشليوا بعد ينجين كتكوالي وليشندان كتكمن بيخيري نوكدوم كتكطاعة نكجي كمبالي نمعصي ولا تتنجي مونزو.
قال وربما مر بمرحلة تعذيب قبل الدخول نهوين لا أكبتية مرحلة يكواذبي وقبل يكون يبقون بمعنى بيه كنا وزكان كو الله أكمواذيب وقدر ينين وقدر يذنبياك لأن أصحاب المعاصي التي هي دون الشرك والكفر بالله تعالى أمرهم يوم القيامة وشأنهم أنهم تحت مشيئة الله وسبب وتو معصية مذام بأمبوني تشيني الشرك نتشيني كم كفور الله سبحانه وتعالى جنبلاه سكو يقياما لكوتشيني ما تكوياك الله سبحانه وتعالى فإن شاء عذبهم وإن شاء غفر لهم كتاكا تواذيب أكتاكا توسمين وإن عذبهم فإنهم لا يخلدون في النار نيكوا تواذيب بس هواتك مليل لن يموت وجهنم صبرني وإسلام مهما كان يموت وتوحيد لأن الخلود في النار للكفار والمشركين وسبك كامل لن يموت وجهنم نكوما كفيري نوشركينا na yule wa kwanza akihalalisha hii dhambi atakuwa mfanya nini amekufuru na kutoka katika Uislamu sababu amehalalisha dhambi jambo ambalo Allah ameharamisha wan abi ayyub suleiman maula uthman ibn affan qal radiyallahu anhu جاءنا أبو هريرة رضي الله عنه عشية الخميس ليلة الجمعة فقال أبو هريرة رضي الله عنه أري وجلية كتك أوسيكو وكوامكي جمعة ولكوجة جيوني الخميس أوسيكو وكوامكي جمعة فقال أحرج على كل قاطع رحم لما قام من عندنا يضيق نمذكي كلا عليكات كزازي تاكي أوندوكي أبا نها منين بيوريكو كسيما بعض الأئمة أئمة الحديث أحرج على كل مبتدع لما قام من عندنا كما سكوكو سيال الإمام النسائي قبل يكسوميش كسيما منين kama kuna mzushi yoyote hapa aondoke kabla sijaanza kusomesha aende zake alikuwa akiwafukuza wazushi kwa kama yeye ni mubtadi wajijua ni jahmi ni mu'tazili ni nani ash'ari aya barra alikuwa akiwafukuza nje toka atoka buhuraira yeye anayekata kizazi hapa kama kuna mtu amekata kizazi chake aondoke falam yaqum ahadun hakuna mtu yote alisimama hatta qala thalathan mpaka karegelea haya maneno mara tatu fa ata fatan ammatan lahu qad salamaha mundu sanatayn kijana mmoja akamjilia ammati yake yani dada yake babake Kiswahili mwamuita shangazi. Kamjilia shangazi yake. Alikuwa amemkata shangazi yake miaka miwili. Hata haendi kumtembelea wala azungumzi naye. Miaka miwili. Aliposikia yale maneno ya sahaba Abu Huraira ile haya bwana uwezi kusimama na mimi hapa ninakata kizazi. Ah, mtaambiwa nini hapa? Lakini alipotoka pale akaenda kwa amati yake. فدخل عليها أكينجيا كعمتياك شنغزياك فقالت له يا ابن أخي ما جاء بك شنغزيا شنغابنا ومتوتو سيامنكاتا نواكو وتوتو نمنيو ومكوتا كجانا مدوغو يتي أممكاتا شنغزياك أممكاتا خالتياك أممكاتا مماك نهي تيباتا سانا كو فيجانا وكي خارجي vijana wa kikhariji wana tabia mbaya sana ya kukata kizazi. Wengi wao utawakuta ni wakataji vizazi. Sababu wana ghulu.
kwaweza kuingia ndani ya nyumba mpaka mamake na babake akawakufurisha wala ajali. Hii ndio tabia yao. Kipi kilichokuleta kijana wa ndugu yangu? Qala sami'tu Aba Hurairah radhiyallahu anhu yaqulu kadha wa kadha. Nimemsikia sahaba Abu Hurairah akisema kadha wa kadha, yani bi maana alikuwa akiwafukuza wale ambao wakata kizazi, toka kama wakata kizazi toka usikae na sisi. Qalat, shangazi akamwambia, irji' ilayhi fas'alhum lima qala dhak, nenda rudi tena kamuulize sahaba Abu Hurairah kwa nini aliwaambia hivyo, kwa aliyekata kizazi atuondokee asiwe na sisi hapa. Qala sahaba Abu Hurairah alipoulizwa akasema, sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, inna a'mala bani adam tu'radu 'ala Allah tabaarak wa ta'ala 'ashiyata kulli khamisin laylat al-jum'ah fala yaqbalu 'amala qati' rahim. La ilaha illa Allah. A'mal za wanadamu huonyeshwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala jioni ya kila Alhamisi, usiku wa kuamkia Ijumaa. Allah subhanahu wa ta'ala hazikubali amali za mwenye kukata kizazi. Rawahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad. Hakuna watu waweza kuona wakataji kizazi, lakini hakosi kufunga Jumatatu Alhamisi, swala aziswali mashallah kwa jamaa, fanye ibada nyingi, lakini huko fanya nini? Akata kizazi. Amali yako ikaenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukarudishiwa mwenyewe kwa sababu akata kizazi. Sallallahu alaihi wa sallam. قال حفظه الله, لم يحب أبو هريرة رضي الله عنه في هذا الوقت الذي تعرض فيه الأعمال على الله عز وجل أن يكون بينهم قاطع. أبو هريرة رضي الله عنه وكبن لديه كتك هو كاتي أنبو عمالي هو يكون بري الله سبحانه وتعالى أبي يكب مجنوا ومكتك زازي. سسيكيون مكتك زازي yule anayefanya dhambi kubwa kuliko hii kama ushirikina, au yule anayefanya dhambi ya uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu musta'an. Wa arada bidhalika yunabbiha alhadirina in kana fihim qati'un an yatruka alqati'a. Na hapa sahaba Abu Hurairah ni kama ataka kuwajuza na kuwatanabaisha wale waliohudhuria pale, ikiwa yupo aliyekata kizazi awache kukata kizazi. Walihadha qama ahaduhum taiban wa wasala ammatahu allati kana qad saramaha limuddati sanatayn. Ngalia walezi, kwa sababu hiyo kijana akasimama akiwa ni mwenye kutubia kwa Allah, akarudi kumuunganisha shangazi yake ambaye alikuwa amemkata miaka miwili. Abu Hurairah alikuwa akiwalea wanafunzi wake katika kushikamana na tabia njema na kushikamana na mambo ya kheri, na da'wa salafia ndivyo inavyomlea yule anayefuata, yamlea katika tabia njema. Kwa ukipata baadhi ya watu utawasikia wakisema kuwa wale hawana heshima, hawaheshimu watu wazima, wazee. Ima atakuwa yule mtu aliyekosa heshima, hana adabu, ni yeye mwenyewe, lakini kulisingizia hili jambo kwa hii da'wa ni uongo, iftira. Sababu hii da'wa yatufundisha hivi, aliyekuja kutufundisha hii da'wa ni mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na hivi ndivyo alivyotufundisha. Na mimi nakumbuka kuna wakati tulikuwa katika daura ilmiya pale Masjid Ziwani, katika ahadith tukachagua ahadith
au katika upande wa hadithi tukachukua hadith za tarbia zinazofungamana na mambo kama haya ya akhlaq. Kulikuwa na kijana pale ambaye alikuwa khariji, alhamdulillah Allah akamrejesha katika haki. Kukawa kuzungumzwa juu ya haki kubwa ya mzazi. Na kijana wakati wa fusha akaja asema mmesikia maneno katika hadithi yamenichoma sana. Kwa nini? Sasa mimi sizungumzi na mamangu. Sizungumzi na mamangu mzazi. Ah. Mzazi, mama. Basi mashaikh jazakumullahu khairan kumwambia pale pale toka hapa, hata usiongojee somo linalofuata sababu sasa hivi wazafikiwa na mauti hapa, ukaishia vibaya sana. Alhamdulillah karudi nyumbani akaomba msamaha, karudi kama kawaida na wazazi wake. Sasa hii da'wa yamfundisha kijana wana tabia nzuri, kusimama kisawa sawa. Sasa ukipata baadhi ya watu wazungumza hivyo, huwa wazungumza kwa chuki tu waliokuwa nao dhidi ya hii dawa, na pengine labda ana mambo yake ya kizee si ya dini, yale mambo yakakatazwa, basi wanikosea heshima. Kwa nini? Mbona wankataza watu kucheza dhumna na gogo pia na draft pia, hayo yote utakatazwa na karata. Basi mzee, mtu mzima wewe, umri wako ushaisha, bado una muda wa kucheza dhumna wewe? Watakuambia halali kucheza dhumna? Aa, ni upuzi tu. Na si sifa ya mu'min kushughulikia jambo la upuzi. Qad aflaha almu'minun الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه. مفانو كما uchukulia sasa kama ikiwa kusudia hivyo basi wewe mzee ndio una matatizo, ni sawa watakana ukatazo jambo kama hili. Kwa ukasikia khutba pale umezungumzwa jambo ambalo wewe walifanya ni la makosa, usirukie mtu kasema wana heshima wale, watukataza mambo kadha tangu wazee sisi tufanya. Leo waje hawa vijana ndio wasema haifai. Sasa haya matatizo yako, lakini hakuna aliyekosa heshima wala sio sawa. Na sisi tuwaambia vijana, hata akawa yule mzee ni hizbi amekuja akakutukana wewe, mwache tu. Ami mtu mzima hajielewi, mwachana naye tu, wala usimchukulie. والله المستعان. وقد ثبت في صحيح مسلم عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال تفتح ابواب الجنه يوم الاثنين ويوم الخميس. وليني بانا مسيوفونغا فنيني بديم مبتئي نعمه. Yani mimi nashangaa saa nyingine ta hapa tulabu ilmu waweza kumuona mtu akufunga kisha enda kula chapati na maharagwe, ajaza gesi tu kwenye tumbo, si afadhali ufunge tu? Ah, asi waambiaje Usama? Waambia fanye bidii wafunge. Si Aba Yunus? Ah, mfunga leo. Mashaallah. Sio? Na wajua, lakini Usama mfunga, sio? Ha? Alhamdulillah. Ushawacha kile chama chako kile? Na uko tena. Pangua kile chama, usikubali. Kile chama cha tulabu wala Jumatatu na Alhamisi si wajibu kufunga, lakini dah talib ilmi akhi. Talib ilmi kifika Jumatatu yuwa tofauti na awamu. Na Alhamisi kwa tofauti. Angalia, sikiza fadhila hii. Siku hizi mbili milango ya janna yafunguliwa bwana. Siku ya Jumatatu na Alhamisi.
فيغفر لكل عبد لا يشرك بالله شيئا. Kisha katika masiku haya husamehewa kila mje ambaye hamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Simuona fadhila ya kuwa katika da'wa hii, kuwa wafundishwa tauhid na pia wafundishwa shirki nini ujiepushe naye. Sisi tuko kwenye neema, alhamdulillah. Kuna watu wengine wakizungumziwa shirki wakasirika, kumbe hawajui kuna fadhila kubwa katika yeye kujifunza tauhid ili aikamate na kujifunza shirki nini ili ajiepushe nayo. Kwa hivyo husamehewa kila mje ambaye hamshirikishi Allah na chochote, illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa yule ambaye kulikuwa baina yake na ndugu yake kuna jambo lilosababisha chuki na mzozo baina yao, wamekosana, kuna mzozo baina yao. فيقال بس هو امبيوا انظروا هذين حتى يصطلحا, هاو بكشين كاندو مبكا وتكبو باتانا. انظروا هذين حتى يصطلحا, انظروا هذين حتى يصطلحا مرتات. قال فإذا كان هذا بين عموم المسلمين, اكيوهين بين وإسلام ووت كو جملة إسلامنا مسلم من ذاكي ومكوسانا, فكيف إذا كانت الشحناء بين ذوي الأرحام, vipi ikiwa ile chuki na mzozo uko baina ya watu ambao ni wa jamaa moja, familia moja, kizazi kimoja. La shaka anna al-amra a'zam, bila shaka ile jambo ni kubwa zaidi, bi maana kosa lake ni kubwa zaidi. وعن ابن عباس رضي الله عنهما انه قال, ابن عباس اسمع, احفظوا أنسابكم, هفذيني نسابا زينو, بمعنى وجوه جماعة زاكو, يولني عميانغو, يولني مجنبانغو, يولني فلاني جماعة يانغو. رحمك الله. شنجيني نمو إفاذي نمو جوه نسابا زينو, si waishi wewe una wajomba zako hata hujawahi kuona maisha yako wala hutaki kujua wala wajue wako wapi, wako nchi fulani, wala habari nao huna. Sasa ikiwa wewe huwajui, kile kizazi kinachokuja baada yako kitakuwa kiwajui kabisa. Kwa hivyo watu wahifadhi nasaba zao hata kwa kuandika pia, fulani huyu ana watoto wangapi, fulani mmoja, fulani mmoja, fulani mmoja, fulani na hawa fulani wana watoto wangapi, ukaweka wewe katika daftari lako, hawa ni jamaa zangu hapo. Kwa nina uwajibu wa kufanya nini? Wa kuongana namba zao, namba zao hizi. Kwa ikipita kipindi hivi waregea kwenye daftari lako lile, hawa sijawasiliana nao muda mrefu, wacha nipige simu nijulie vipi uko, kuendeleaje, kila kitu sawa. Na hivyo hivyo hata kama uko nje nchi, wasiliana wao. احفظوا انسابكم تصلوا ارحامكم, كيف هذه نسبك وتونغانيشا كزازي chako, فانه لا بعد بالرحم اذا قربت وان كانت بعيده. نيني معنى منينو انغاليا نسابا حتى كما يله mtu ni wambali, bimaana kwa mfano mtoto wa mjombake mamako ama babako, mtoto wa ammi yake, mtoto hayuko moja kwa moja na wewe, si ndio? Uhusiano wake ni kwa nani? Kwa babako, si ndio? Sasa watoto wake wale nyimo waita Kiingereza second cousin, sio wako huko. Wengi katika watu kama hao utaona hawana nini, hawana uhusiano wa karibu, mpaka ulizo sema ah, yule tunao uhusiano, wajua yule babake na babangu ni watoto wa ammi. Sasa kuna ule uhusiano wa hivyo yani, lakini watoto wake basi wako mbali kidogo. Sasa wale wale ambao wewe waona wako mbali, ukiwaunganisha washakuwa wapi? Karibu, hata kama wako mbali kina saba, si mnafahamu? Ndio hapa Ibn Abbas akasema, fa innahu la bu'da birrahim idha arubat wa in kanat ba'ida. Kwa hata kama ni mbali, ukiwaunganisha moja kwa moja washakuwa vipi? Washakuwa karibu.
Na ndio maana utaona baadhi ya makabila namna wanavyoikana karibu namna hii ni kama jamaa moja tu, na kumbe yule ni mtoto wa yule yule, yani wana uhusiano uko juu. Katika babu wa tatu, mababu wa pili huko wakutana, lakini kwa kuwa waunganishana ni kama ndugu, hata kama wako mbali kinasaba. Wala qurba biha idha ba'udat in kanat qariba, na hata ikiwa ni jamaa yako wa karibu, ikiwa hakuna kuunganishana, basi hata kuwa karibu bali ataisi uko mbali. Na ndio maana ukaona ikiwa hawaungani watu ili hata wakawa ndugu, na hili latokea mara nyingi ikiwa ni ndugu ambao mama zao kwa mfano ni mbalimbali au baba zao mbalimbali. Kwa mfano baba akaoa wake wawili watatu, huku ana watoto, kuna watoto, kuna watoto, na wale mamama wakorofi, huyu hataki watoto wake waende kwa huyu, wala huyu akija kwa huyu afukuza watoto, kwa kila mama kabakia na wale watoto waliozalishwa kivyake. Wale wengine na iwatia chuki wale watoto wake, siende kwa yule. Yani kuna watu mpaka yule baba akiwa mgonjwa, pengine labda amelazwa hospitali, kuna bili atakana kulipwa ya hospitali, yule mama ambia ngojeni muone tumbo lile watatu wangapi, kisha nyindo mtoe. Zatakana ngapi? 1050. Tumbo fulani maskini wako taabani taabani, wakalete 1000 zao wakatoa. Haa, totoa mbili mbili, na wale wengine moja tu, wanto watatu wale mbili, sisi moja moja. Baba akishtuka anshilingi 1500 katika 50. Baba taabani kavundwa maguu na mikono, hana lolote. Namna watu wanavyoishi na chuki, mimi nazungumza mambo waqi'i, na wale wanaofanya hivyo wayajua, si watu wa mosi, familia moja, si mbili, si tatu, wengi wafanye mambo kama hayo, kina mama zao wakawatia chuki. Sasa hawa hawa wale wakizaliwa kule, wajukuu hawa wajua wajukuu wanaozaliwa huku, na hawa wajua kule, na hawa wajua kule, bali yawezekana kuwa hawajuani kabisa, handugu kabisa, wajua kutojuana, hawajuani kabisa, na baba yao ni huyu mmoja, na watoto wao ndio hawajuani kabisa. Sasa ndio pale waje kukutana shule pale ama madrasa, ah, mbona we babako fulani, mbona majina yenu yamfanana na yetu, Hamisi babangu fulani, ah, yule pia mbabangu, pia mbabako, ah, mzee yule hatari kweli yule, nasikia mzee atasia hatari. Ndio hivyo hivyo yako, kwani haya yafanyiki? Yafanyika mzee hatari basi watu wakati. Sasa angalia, huyu ni mtu wa karibu, lakini kwa kuwa hakuna kuunganishana, wamekuwa ni kama watu wa mbali. Naweza kuwa mtu wa mbali kwa kumuunganisha kwa wapi? Wa karibu. Wallahi ya maneno kweli kabisa. Qala wa kullu rahimin atiyatun yawm al-qiyamati amama sahibiha. Kila kizazi kitakuja siku ya kiyama mbele ya yule ambaye ilikuwa ni wajibu wake kukiunganisha kizazi chake. Tashhadu lahu bi silatin in kana wasalaha wa alayhi bi qati'atin in kana qata'aha. Kile kizazi kitamshuhudia kuwa amekiunganisha ikiwa likiunganisha, na kitamshuhudia kuwa likikata ikiwa amekikata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kinachofuata nini? Ama tardaina an asila man wasalaki wa aqta' man qata'aki. Nihaya moja katika mwingi. Allah akuunganishe ikiwa uliunganisha kizazi, akukate ikiwa ulikata kizazi. Hii hukumu ndiyo kizazi kiliridhia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala taraditu ya rabbi, nimeridhia umuunganisha atakaye niunganisha na umkate yule atakaye nikata. Qala hafidhahullah, silatu rahimi wajibatun wala tatimmu illa bima'rifati almar'i linasabihi. Kuunganisha kizazi ni wajibu, na hili jambo halitimii isipokuwa kwa mtu kujua nasaba yake. Naona mtu kujua nasaba yake. Wama la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, kile ambacho haitimii wajibu isipokuwa kwacho hicho kitu, basi kitakuwa ni wajibu.
فإذا كان لا يعرف قرابته وذوي رحمه فكيف يصلهم وهو لا يعرفهم؟ إكيوا hawajui jamaa zake na watu ambao ni kizazi kimoja, hawajui vipi atakiunganisha kizazi kile na kijui. Fayajibu ala al-abai al-inayatu bita'arifi abnaihim bidhawi karabatihim. Kwa hivyo ni wajibu juu ya mababa kuwa na inaya katika kuwajuza watoto wao jamaa zao wa karibu. Mwanangu njoo, waona huyu ni fulani kwako, kwa hivyo pitia uwe ukiwasalimia watu wako. Mwanangu waona fulani yule, yule ni jamaa yako. Waona yule, yule ni kadha wa kadha. Uwe wamjuza mwanangu au watoto wako wajuza namna hiyo. لأن صلة الرحم واجبة وهذا الواجب لا يتم إلا بمعرفة الإنسان لنسبه. ni wajib juu ya mababa kufanya hivyo, kwa sababu kuunganisha kizazi ni wajib na jambo ambalo haliwezi kutimia wajibu isipokuwa kwa kupitia hilo jambo. Itakuwa ni wajib kwa mtu kuwa nalo nasabi, itakuwa ni wajib kwa mtu kujua jamaa zake na nasaba yake, ndi ili aweze kuunganisha kizazi chake ambalo ni jambo la wajib juu yake. Fa idha kana la ya'rifu qarabatahu wa dhawi rahimi fa kayfa yasilu ma huwa la ya'rifu, ikiwa hawajui ataunganisha vipi na hawajui. Qawluhu fa innahu la bu'da bir rahimi idha qarabat wa in kanat ba'ida wa la qurba biha idha ba'udat wa in kanat qariba, ay la bu'da bir rahimi idha qurribat wa wusilat wa in kanat ba'ida. Kizazi hakiko mbali ikiwa kitakaribishwa na kuunganishwa hata kikiwa ni cha mbali. لأن البعد كما يقال في القلوب سبب أمبالي أمبالي ونيويو. فإذا كانت القلوب قريبة ومتآلفة فليس هناك بعد. إكي ونيويو زيكو قريب بس يكون أمبالي، لكن إكي وواتو نراني ينيوي زاو حتى هوا تنبواني ليبيا تكون واتو قريب. سوى جماعة جاكو إن شاء الله ومجيو ووي ومجيو الناني ومتتو عمياك بس والله نمجيو ليو كم بيو جماعة والله العظيم. Kuna mmoja bwana mmoja anijuza, anambia bwana ukijana wamjua, anambia simjui, namuona muona. Basi ukijana bwana wamjua mtu fulani, shemegi yake amemoa dada yake, lakini si dada yake, mtoto wa ammi yake amemoa. Akamwambia mashaallah, basi yule aliyemoa dada yako ni sahibi yangu. Asema lakini mimi simjui. Hapo hapo anemembeda usoni. Mimi simjui bwana. Vipi umjui? Kwani umjui? Si huyo binti aliolewa ni mtoto wa ammi yako. Sema hata huyo ammi yangu hata simjui. Naonyeshwa tu kwa mbali. Wallahi alazim. Kwa nini? Kwa sababu babake amekosana na ammi yake zamani kabla wao kuzaliwa. Wakakatana. Basi na wakawakatisha pia na nani? Watoto wao. Watoto hawajuani. Wala hao mababa pia, yani ni mtu yuenda mahali hivi kisha unaona yule mzee yule, yule basi ni ammi yako wewe. Yule mzee ni ammi yangu, mbona sasa? Lakini yomuona mgeni, kwa nini? Kwa sababu zile nyoyo haziko pamoja. Hata akimuona yule pale, lakini kwa sababu hawako pamoja, amuona ni mtu wa mbali, pamoja na kuwa ni watu wa karibu sana kinasaba. Jamani, mtawacha lini mambo haya? Mbona tumekuwa na roho chafu hivi? Tukatana namna hii kwa sababu ya dunia? Wallahi si kwa sababu ya dini. Si kwa sababu ya dini. Lau kama kwa mfano yule afanye istihza na dini, tumekwambia naam na tukuunga mkono. Wako masahaba ambao wamewakata watoto wao kama Ibn Umar radhiyallahu anhu, ni mkata mtoto. Wallahi ma kallamtuka abada. Kwa sababu ya kurudisha hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam moja tu. Kumbia sizungumzi na wewe tena. Ya mwambia hadithi, la tamna'u ima Allah masajid Allah, kala wallahi la namna'unna. Fashatamahu, akamtusi tusi ambalo hajasikia Ibn Umar akimtusi mtu. Kisha akamwambia, aqulu laka kala Rasulullah sallam, watakulu li wallahi la namna'unna, wallahi ma kallamtuka abada. Mina kumbia Mtume sallam ansema, yo asema utawakataza. Na yule kijana amesema kwa ghera, kwa sababu ilikuwa aona kuna fitna na wanawake, sijui kama wangeishi leo wangesema nini.
hakusema kuwa iwapinga hadithi ya Mtume sallam atakufuru kwa hilo, lakini kuwa ile hali ilivyo sasa hivi wanawake walikuwa wakatazwa kwenda misikitini, akamwambia babake. Babake amwambia wallahi sikuzungumzishi tena. Fama kallamahu hatta mat, hakuzungumza naye mpaka alipofariki. Sasa huyu alimkata kwa haki kwa ajili ya dini ya Allah. Awe wauliza kwa nini umemkata? Ilikuwa ile dili yangu ile ya kuuza mikate akaichukua yeye. Tena yeye alikuwa yajua mimi pia naitaka mimi. Oh, kwa ajili ya mkate, khubz. Khubz imekufanya wewe umkate ndugu yako na kizazi chako na kizazi kitakachokuja kikatane kwa ajili ya mkate. Dili. Ama kuna tenda imetolewa mahali fulani, basi mkarushana yule na ndugu yako, basi ndio mpaka watoto hawajuani. Kuna hisabu kesho nzito sana. Tuache ni jambo, watu warudi nyuma. Wewe fikiria akhira, wacha kufikiria hii dunia. Kuna watu wamekatana mpaka kuzikana, hawazikani. Mtu nduguyo yuafa aambiwa pole pole ya nini? Hata si ndugu yangu ile. Hata simjui. Umsikia ngufa, ndani mkamzike huko. Basi Muislamu ankufa. Si ndugu yako, si wa kizazi. Kuna Muislamu ankufa kule. Kunani? Twenda wapi? Tuelekea wapi jamani? Ndugu yako tu. Wallahu almusta'an. Sallallahu alaihi wa sallam. Kumalizia. ولهذا إذا كان بين المرء وبين بعض ذوي رحمه الذين تجمعه بهم قرابة بعيدة تواصل فإنه يحس بقرب شديد منهم. نكويري هنا جماعة أسمى إكيوا كنا كزازي بين ياكنا منجين حتى كما نكوان بادي لكن ومونغانيشا وحيسي وكوكاريبنا إسانا وحيسي. Na ndio maana utaona baadhi ya nchi ili jambo lienzi sana, mpaka waweza kukutana mahali hivi hata hawajuani, basi kwa sababu ili jambo amelizoea kuunganishana, ukaona wakawa kitu kimoja, tabari ya wana kama ndugu yake kabisa. Wa idha kanu min dhawi rahimihi alqaribin walakin laysa bainahu wa bainahum tawasulun yash'uru annahum ba'iduna anhu. Na ikiwa njamaa zake aswa kizazi chake wa karibu, lakini hakuna baina yake na wao mawasiliano na kujuliana, basi utaona hisi kuwa kumbali. Qauluhu wa kullu rahimin atiyatun yawm al-qiyamati amama sahibiha ila akhirih. Qala farrahimu yawm al-qiyamati imma shahidatun li sahibiha au shahidatun 'alayha. Imma kizazi kitakuwa ni chenye kumshuhudia yule aliyekiunganisha kuwa amekiunganisha, au kitakuwa ni chenye kushuhudia dhidi yake. Alayhi in kana wasilan shahidat lahu bisilati wa qad radiyat an yasila rabbul alamin man wasalah. Ikiwa ni mwenye kuunganisha kizazi, basi kitamshuhudia kuwa amekiunganisha na kimeridhia kizazi Allah amuunganishe yule anayekiunganisha. Wa in kana qati'an shahidat alayhi bil qati'ati wa qad radiyat bi an yaqta' rabbul alamin man qata'aha وقد أعطاها الله عز وجل ذلك كما تقدم. نيكيو نمكتاجي كزازي باسي كزازي كمرذية كوا الله أمكات كلا أنيكي كاتا. نتمتنغولي كتاجي أحاديث زيزوتاجي كوا الله أمكيبا كزازي هايا مambo مويلي مونغانشاجي أونغانشوا مكتاجي أكاتوا. نحن ديو مشوا هي فصل بإذن الله تعالى. Tukija tena tukuja katika alfaslu sadis, rahmatul iyal, kuwaonea huruma watoto. Hayo tutazungumzia insha Allah taala kuanzia kikao kitakachokuja. Subhanaka Allahumma hamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiki.